Katika muda huu wa dakika za mwisho mwishoni, Simba wameweza kudominate mchezo kabisa. Tunaona hapa wanapata kona, inakuja ni anachukua pale kona ile, inarudi juu, anachukua Kibu Dennis sana paki pale, na gidi gola, anapata gidi gola. Ni nani ni? Mkude tunasema piga bodo. Simba moja dakika ya 85 hapa, Simba wanajipatia goli la kuongoza. Naweza nikasema ni goli la ushindi kwa sababu mchezo unakaribia kuisha na Simba walikuwa na dominate mchezo katika dakika hizi za mwisho mwishoni. Hivyo Tanzania Prisons wamefanya makosa makubwa kuruhusu ile kona, na tunaona Kibu Dennis amefanya bonge la pasi hapa, naye huyu Jonas Mkude katia kinyavuni. Ilikuwa ni bonge la shuti la kuunganisha hapa. Simba moja na Tanzania Prisons hawajapata kitu, na mchezo ndo unaelekea ukingoni katika dakika hizi za mwisho mwisho. Bado dakika tano tu tuingie dakika 90 na za nyongeza.